Kafe inaitwa Kitch. Bona Kitch. It's just a brand. Meaning, sorry, na internet, fast internet. Hakuna kiatu ambacho kilikaa kwa muda mrefu alafu mwenye kwa umekipenda, umekimezia macho ukivaa. Ah, sijai pata moja bila hizo. Sasa alafu tukutana kwa mtaani mimi nakuvua. Mimi nakuvua leo umevaa kiatu changu fundi. Aisee, inabidi mimi pia kidogo naingia gym na panua kifua na pumua vizuri. Enone kaiti eni buru dani. Damu hoya muri onde muri ora gile.